Mambo vipi watu wangu wa nguvu, mambo vipi watu wangu wa stamina, mimi najulikana kama Kaka Jay, na hii ni Kaka Jay TV. Mazee nimekuwa msick kwa siku kama tatu sijaangusha kitu pale ndani ya Kaka Jay TV, lakini leo nimefika katika maeneo ya Zetech na ninaandalia kitu kisafi tena sana. So kama ni mara ya kwanza kuweza kusikiza sauti hii, na kwambia bwana fika pale kwenye mtandao wa YouTube uweze kusubscribe ili tuweze kwenda mbele kwa mpigo tena sana. So leo niko na mwana fulani hapa amazing tena sana, na unajua vile ufanya pale ndani ya Kaka Jay TV. Kwa mara ya kwanza leo mnaniona nikiwa na mtu mmoja tu, si watatu ama si wawili. So ningependa aweze kujintroduce ili tuweze kwenda pamoja. Au sio, mambo vipi? Poa sana. Mimi naitwa Kaka na hii ni Kaka Jay TV. Labda uweze kutuambia unaitwa nani? Naitwa Novik. Yeah. Mwana mrembo kweli kweli. Yeah, thank you. So leo nimekupata kwenye shughuli fulani hapa hivi ndani ya Zetech. Sijui kama wewe ni mwanafunzi, lakini nimekuongelesha kidogo ukakubali tuweze kupiga shughuli kama hii. Labda uweze kutuambia unafanya nini ukiwa kwenye mtaa? Yeah, actually nilikuwa na study Zetech. Nimekuja ku graduate. Yeah, so we are picking our gowns then for the rehearsal. Yeah, waiting for the graduation. Okay. Yeah. So mazee, hapa ndani ya Kaka Jay TV kuna shughuli fulani ambayo tunafanya inaitwa Loyaltytest. Sijui kama umeisikia. Yeah, nishai. Umeiona ikienda vipi, nzuri, mbaya? The end you mtu wachwa. Yeah. Lakini si zote, zingine watu bado wanakuamiliana, wengine kuna wengine wako loyal pale nje. So in case mtu wako aseme si wewe ama mtu wako akukatae, utafanyaje yani? Siko sure kata kata. Yeah, I'm sure I'm the only one. Yeah. Okay, kama atakubali basi mambo yatakuwa safi. Labda ungependa kumwambia nini labda akiwa anatazama vitu kama hivi ambavyo tutafanya? Yeah, like okay, actually hii relationship ni real. Yeah, mimi nampenda yangu yote. Okay. Yeah. So yeye ni anaweza kuangusha labda. Maybe yeah. Sasa unajua venye si ufanya huwa tunampigia simu. Alafu tunampima kidogo. Akisema ni wewe basi mambo inakuwa sawa. Usi tense lakini. Yeah, niko fit, sija tense. Okay. Ako wapi sasa? Ako Naivasha. Naivasha? Yeah. So si tunampigia simu tumwambie tuko na ax, tuko na kuru yani, si ndio? Alafu wajua juu ni simu tu, simu ya kawaida, safu kumpale tunapiga. Tumwambie tuko na ax, alafu tumwambie kuna mwana fulani hapa mshikaji mrembo sana. Au sio? Yeah. Ako kazi sasa? Yeah, ako job. Okay. So watu wangu wa nguvu, nataka mnifuate polepole yani tuwapeleke step by step ili tuweze kujua inakuaje kwa mpigo tena sana. Au sio? Director wangu tuko sawa? Kama uko sawa niko sawa bro. Okay, uko na namba yake umeshika kwa akili ama kidogo inakutatiza? Yeah, actually I'm a change, ni new. Yeah. Lakini bado unaishika ama utaisoma tu? Utaisoma. Haina shida, haina pressure, haina shida yani hata kidogo. So utanipea namba yake. Tumpigie tusikie anasemaje. 0795 usiseme yote. Ukisema yote nyingine weka hapa, kuna mafisi hapa nje, kuna warembo wanaweza kunyang'anya mshikaji. Yeah. Aya, anaitwa nani? Johnson. Johnson? Yeah. Wewe unaniambia unaitwa? Novik. Novik. Yeah. Kuna jina lingine labda huwa anakuita ndo akitaja usishtuke na ama nisishtuke? Na kuna nyingine. Ni hiyo tu moja. Yeah. Okay. Atangwa power. Atangwa stamina. It is almost going to go down kwa mpigo tena sana. So kama bado hujaweza kufika ndani ya Kaka Jay TV, fika pale uweze kusubscribe ili tuweze kwenda mbele kwa mpigo tena sana. So nitampigia 1 2 and action. Tuweka loud speaker hapa. Askwe ni mteja. All right. Johnson. Bana Johnson, bana chukua simu. Ai. Jamani. Hello. Hello. Yo vipi? Bana Johnson vipi? Ah. Uko fresh? Kabisa. Mimi najulikana kama Kaka Jay. Kama? Naitwa Kaka.
Na niko katika maeneo ya Nakuru. So leo nimepatana na mtoto wa kike mrembo sana hapa, anasema kwamba wewe ni mshikaji wake. Yupi huyo? Sasa hapo ndo ningependa uweze kutuambia ni yupi, kama ni mmoja yule mmoja tunajua ama kuna mwingine. Ati? Labda uweze kutu... nataka tu kujua kama unajua nani, ndo nijue kama ni yeye ama si yeye. Ah, wewe hata ujine, hezo uniambia ama wache. Sio, nasema tuko naye hapa, ningependa tu anataka kujua kama unamjua. Hai. Shikaji wako ni mkali sana wewe. Hey, hatu wangu wa stamina. Tumpigie tena ama mnaonaje? Tumpigie tena director wangu ama mnaonaje? Pige. Acha tumpigie tena. Hey. Hey. Aja kwanza, kwani credo sina? Ye ni haramu. Hai. Pete na tanitusi jamia ni masaibu tunapitia hapa kweli. Mwanangu. Halo. Johnson. Ningeomba tu uweze kuniambia kama unajua anaitwa nani jameni. Oh, niambie mimi sijui mtu ananiambia. Eh, unajua tumepatana naye hapa akasema kwamba tukupigie labda ndio ajaribu kuona kama unamjua ama inakuaje. Simjui, mwambie simjui. Oh gosh. Okay, ungependa kuongea naye? Nani? Sasa tuko naye hapa. Sasa wewe ndio ungesema ni nani alafu niumpe nijue kama ni yeye. Manake tuko naye, mimi ashaniambia jina lake na anataka kujua kama unamjua kabisa yani. Wewe ndio uniambia ukati simu. Eh, nangu usikue mkali. Hizi mambo tungemaliza kitambo, ungesema jina alafu tumalize. Eh? Mekata tena kwa mara ya pili. Sasa tunaachana naye. Unajua vile si ufanye. Amesema ni jui. Anasema? Anasema kwamba majui. Ajui mtu yeah. Kama huyo yani. Kujui. Si akijiongea naye. Haya, acha director wangu ananiambia kwamba nisigive hapo haraka yani, nimpige simu aongee naye kabisa. Sijui kama atashika kwa mara ya tatu. Sasa so, akishika utamwongelesha nisikie. Amezima simu. Tina badai. Ameniwe kabisi ya kwa. Jambo, laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu. Hii miaribika, mambo ya miaribika na najulikana kama Kaka Jai. Na ni Kaka Jai TV. Ungependa kusema nini kuhusiana maswala haya? Niko speechless. Yeah, actually sina say. Mm. Yeah. Eh. Imeenda chini, mtoto wa kike anaumia, anashangaa inakoaje. Lakini kama kae kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka Jai na hii ni Kaka Jai TV. Tunakifanya, tunakirudia na tunakipiga kwa mpigo tena sana. Au sio?